Sisi tumekuja kumwambia nyinyi ya kwamba kumepambauka. Tunataka kutembea pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Sasa hapa Western tunakuwa mchuano kali sana kati ya Azimio na Kenya kwisha. Azimio la moja na Kenya? Kenya? Na Azimio la moja sio? Na nyinyi najua nyinyi hapa watu hapa ni watu wa mpira kabisa, sio? Sio? Je, mimi nilikuwa nacheza namba 9. Sasa hiyo mpira itachezwa siku ile. Mpira sasa inaenda kuchezwa sasa. Timu ya ile naona timu ya Kenya kwisha imeingia kwa kiwanja. Naona mwanangozo na muda. Kusana muda badi. Nimeona pale. Naona weta iko pale. Naona Dr. Kipungushi yako na pale. Pande nyingine naona Haluali. Angalia pande nyingine mimi naona Malala. Naona Washali. Naona wangu, naona nani yule mwingine Bunyasi. Wameingia kwa kiwanja. Agoi ndio huyo. Wanaingia kwa kiwanja. Pande nyingine goalkeeper yao anaitwa Kipungushi. Hello? Hello? Sasa timu ya Azimio inakuja. Nimeona naona Faranya anaongoza. Pande ile nyingine naona Baraza. Pande ile nyingine mimi naona mama Elsie Muhanda. Pande ile nyingine mimi naona Innocent Mugabe. Naona Wangwe. Naona Bishop Hamala. Tindi Mwale. Naona pande ile nyingine hello? Golini Elsie Muhanda. Sawa sawa? Naona rifari ameingia kwa kiwanja. Huyo Wetangula alikuwa yeye alishukiwa ati alikuwa anataka kuonga rifari. Alionywa inaonekana, lakini bado hajashika adabu. Sasa wameingia kwa kiwanja. Naona rifari anaangalia saa. Anaangalia saa pande ile, anaangalia lensman pande ile. Na pande ile nyingine anafika frimbi. Pia ameanza. Wanakwisha wameanza mpira. Wana mudana mpira. Anaenda mpira pande ile. Amempatia Haluali. Haluali anaenda na mpira. Anaenda mpira Haluali. Amempatia Malala. Malala na mpira. Anaenda mpira Malala. Amempatia Malala. Oh, ameteleza ameanguka chini. Hello. Huyo mchezaji Malala anaonekana ameanguka chini. Anaonekana ameumia kidogo. Anabeba kupeleka nje. Lakini amerudi kwa kiwanja. Mpira ameendelea sasa. Haluali na mpira. Ana mpira. Mpatie Weta. Weta na mpira. Faranya mkanyaga yeye. Kana mnyima nyama mpira. Lakini mpira amerudi tena. Imerudi tena kwa Kenya kwisha. Wanaenda na mpira. Ndio katika goal ya Azimio. Wanaenda katika goal ya Azimio. Mpira ni huyo. Mpira ni huyo. Inaona Bunyasi. Mpatia Mashali. Mashali na mpira. Mpira Mashali. Amerudisha Haluali. Haluali na mpira. Mpira ni shoot. Lakini goalkeeper Mama Elsie Muhanda ameutaka hiyo mpira bila wasiwasi yoyote. Mpira narudi. Mama Elsie amerusha mpira kule mbele kabisa. Sasa wanaazimio mpaka mpira. Pande ile Azimio na mpira. Tindi Mwale na mpira. Anaenda ampatia Shinali. Shinali ampatia Wangwe. Wangwe na mpira. Ampatia Faranya. Fanya mpira. Kampatia Baraza. Baraza ameshenga. Ameshenga tena. Ameshenga ya tatu. Amempatia mtajiri kijana nani? Mugabe. Mugabe na mpira. Mugabe na mpira. Mugabe na mpira. Tatu. Goal!
during the Prince Wafula. Bana webuye national. Congratulations, Samu. Are you tired of regularly pumping out your septic tank? Worry no more. We are here to build for you a modern biodigester septic which never got filled up. No pump out, occupies less building space, less building cost and time, can build for renters, institution, and family houses. Environment friendly. For installation, call 07283210025.